Nituruwe. Nakwenda kwa kipindi. Tugende mugiche chakabiri. Nasani samita kwenda kwa alaka kwa yali mbomba na itaka nitayarishe. Aliko mumbabarire ndi huta kujimana ya gomjeko tufugano. Jambo muhimu nakwambia leo. Ijambo nyamukuru no kugira. Na mimi nakwenda kujiambia. Nanje ndi najibwira. Nikuokoka tu. Ikintu nyamukuru no gukizwa gusa. Amen. Unaweza kutaka ujue njia zote. Wogomba ukamenye nzira zose. Lakini kama ukuokoka. Ariko nimbutakijijwe. Haijasaidia tu. Nacho bira gufasha. Amen. Amen. Uko mkaaji wa Virginia. Uba muri Virginia. Hata ukijua Marekani yote. Na uo menya Amerika yose. Lakini nyumba yako iko wapi? Inzu yawe irihe? Ya pa Virginia. Na hamuri Virginia. Amen. Amen. Hautama mwere mastete yote juu nazijua zote. Nushuwala kuimukira mastete yote ngunuku uyazi. Utakwenda kule kote tembea najua Amerika yote. Lakini kwa kuni wapi? Yoreji. Uzogenda Amerika yote. Atikanda hazi. Na agenda hazi. Aliko iwawe ni muri Virginia. Utajua nataka kuongea nini. Urashuwala kutahurisho mwomba kufuka. Tunakwenda kusoma maandiko matakatifu. Tugoma nisomi vyandikwe vyera. Tunataka kwenda kwa haraka sana. Tugende twihuta. Itakuwa maandiko marefu na itakuwa mafupi. Na naona sitamaliza muda kwa mdogo. Umwanya urashobora kuba muto niduheze programme ariko hari amajambo magufi nandi maremare. Ezekiel. Mu gitabo cyavugishwa n'Imana Ezekiel. Sisoma Biblia nataka tu watu waende kwa haraka. Sisoma Biblia ariko ngomba abantu basome bihuta. Nataka tujue huyu Ezekiel anataka kutueleza nini juu ya huyu ambao anaitesa dunia. Ngomba turabe turabire hamwe icho Ezekiel avuga kuri uyu muntu abujija mahoro mwisi. Maana mbele ya kumpigana na adui yako lazima umjue ni nani unayepigana naye. Kuko imbere yuko nigana n'umwasi wawe ni byiza umenye umwasi munigana uwariwe. Sivile. Bega su. Hautapigana mtu usiyemjua. Nushora kuligana n'umuntu utazi. Amen. Amen. Mpaka umjue. Yeah. Utamuzi. Kuna watu wanaanza wanasema kama shetani kwa jina la Yesu, kama shetani, lakini anapokuangalia huyu mchawi anaona wewe huna hata kitu. Hariama anasanga bali huyu ni mchoro. Kama shetani kwa jina la Yesu, aliko satani akuraba akasanga na amani ili muri wewe. Wao kimaliza tu kukemea na kuja anaanza kukufinya. Wao kaweza kukemea kama shetani kwa jina la Yesu, alima satani wa mroze katabura kukuhonyanga. Mimi niliwakemea usiku, niliwakemea. Eh, na kana mimi ba daimoni mchoro. Tulikufinya. Mbega nitwagonyanze makabu ndiyaka mukanisa. Hayi mukavuga ngo wa mawinjira mushenge. Bigana na adui yako. Gwana n'umwasi wawe. Umujue kwanza. Icya mbere umanze umenye umwasi wawe. Amen. Amen. Kisha kumujua. Ni wa mara kumenye umwasi wawe. Na yana kwenda kukujua uko nani. Na wazo cha kumenya wewe uri inde. Tu yo fite tajua mwisho wake ni nini. Aho ndio wachabonekana imera yuyi ntambara. Mudelema nataka kusema nini kanisa? Mbega mnatawa cha mwanzo kuvuga shenge. Tusikalie tu kutumikia Mungu kwa kusema. Nitwicare kuvuga ngo dukorere imana mu mvugo gusa tukolewe tumaze dukizwe kwa maana kile kiko ndani yako ikiri muri wewe njoo kije shetani nakimbia nicho satana hunga shetani akimbia tu unavala makoti ya msao mimi hapa satani na hunga ngo nuko hapa ya makoti huku kwanje shetani akimbia tu kuna nyumba kabambi na magari ya pe satani nazogunga ngo nuko visi vizumbini nini vidoko nini modoka shetani akimbia kwa maana mimi niko askofu leo hapana satani nazogunga ngo nuko ni twa askofu from oya anakimbia kiko ndani mwako ahunga ikintu kiri muri wewe ukiwa na Yesu ndani mwako nimbu fise Yesu mu bugingo bwawe maana hakuna jina lingine tulilopewa kuko na ribi zina twa hawe majina yote kwa majina yote ni jina la Yesu ni zina ya Yesu Kristo kata kwenye hiko na wana hiko na mchimbuo. Kwa maana mimi sijali kumogopa ni yeye najua Bwana anakwenda kufanya. Mshicha hari aramenya yuko uondiwe kuko na mutinya. Kwa maana kama inaongea shetani ninamjua mimi na mchimbuo. Nibavuga satani nuko nzi satani wari. Amen. Amen. Nielewe vinakwambia ninamjua mimi. Wemeri vyo maenda kugira satani ndamuzi. Na sauti yake ninaijua. Nijwi jiwe ngarizi. Na nimekusha kupigwa vipigo vingi na yeye. Kandi manze kukubitwa ingoni nyishi na satani. Lakini Bwana ni mzima. Aliko mwami ni mzima. Yesu ndiye anakwenda kutupiga nini. Yesu ni watubane. Na haya niko nasema hapa nao wako wanaandaa vita. Uku maenda bivugano na wawa hebala tegu lizini na amba. Nikuwa katika zamu. Ezekiel kwa kuizamu mshenge ujema.
Ezekiel 28:18. Ezekiel. Tumjue ni nani. Tumenye Ezekiel ni nde. Wanasema shetani. Imagine ya machukizo. Shetani ni nani. Abantu baravuga satani. Na mazina ya gachoko. Tumenye ni nde. Yamye ni nde. Lakini hautamuona kwa macho yako. Ako nuzo mwona mmaso yako. Ni kiumbe cha kiroho. Ni chare mwe kiri mbujo kimwemu. Anaweza kajigeuza kawa mwanadamu. Ashora kuhindula mwana umunu. Na kaja kasema dada ni nakupenda. Kada kakugira ati mwige menagukunzi. Na mnaenda kwenye hotel. Mkagenda kuma hotel. Kila wea utajua kama umekwenda kulala na pepo. Haimanuta ureko wagie kurara na nini kidaimon. Kama kizazi cha shetani kinakomala. Njofi nikio kinakomala. Uko uruvyaro ba satani rugenda rukomera nuko rugenda ruvuka. Mala mapepo yanazaa na wanadamu. Aba daimoni bakavyarana na bana ba. Watoto wanazaliwa nusu mwanadamu na nusu giza. Ugasanga uraranye ni inusu umucho daimoni change umucho uruhande rumwe. Inusu na wale hautawapatiaga neno la Mungu hata siku moja wa hata siku moja hawataokolewa. Abantu bageze kuri ugo rugero nta numunsi numwe bazoshora kukizwa. Yake mwanadamu ya shetani. Kuko muribo hamanze kuba ngo amaraso ya satani. Hata ubiri upige hama hawezi. Na uzovuga ubutumwa ukubite n'inyundo ntahinduka. Ndio Biblia sema ni matowashi. Kuko Biblia ivuga ati na matowashi. Amen. Kuna watu walizaliwa matowashi. Hali abantu bavutse ala matowashe. Na kuna watu ambao walifanyiwa kuwa matowashe. Hakaba hariyo ababigizwe. Na kuna wale walijifanya wenyewe. Hari na abigize kuba matowashe. Hao wawili wanaweza wakaokolewa. Abo babiri barashobora gukira. Walifanyiwa matowashe. Kuko barabigizwe. Waliingia kuwa matowashe. Bagiye mu kuba batowashi lakini hawa walizaliwa matowashi ariko babivukiyemo damu ya shetani peke yake amaraso ya satani ndio mzaa niyo yabavyaye na ni mwanadamu nawaona kama mimi kama wewe kandi na bana babantu urababona hawana huruma na mbabazi bafise hata shoka na kukatakata na katakata na haribi hakuna kitu shoka kukutemagura huwa kwake ni kawaida kwicha kuri uyo muntu yavuce mu buryo bwa satani numuntu kwicha kwiwe biroroshe. Amen. Itakusaidia kesho. Bizo kufashe. Ezekiel. Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Umwambie, Bwana Mungu asema hivi. Wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la samani lililokuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na zahabu. Alitawala hata wamalaika wote. Kazi ya madari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye. Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Jo mbinguni. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako, watu walikujaza uzalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo, nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu
kilicho najisi, nami nimekuangamiza. Ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moto wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya inchi, machoni pa watu wote. Amen. Wakutazamao wote, wakujuao kati ya kabila za watu, watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala utakuwapo tena hata milele. Amen. Hii unajua, kama mtu anataka kufukuzwa kazini ama anataka, tunafanya interview na kuna wakati unataka kufukuzwa kazini, wanakuambia utuba na kazi imekwisha. Sivyo? Igihe uri ku kazi ugira akazi kawe konone gahere, bamanza kugusomera amategeko, hanyuma bagacha kwirukana. Banakwambia ulitumika hapa hivi na hivi, lakini angalia mambo umeyafanya, kazi imeisha, wewe. Bakagusigurira wakozi ibi na bijya ariko akazi kawe karaheze. Huyu Lucifer. Huyu Lucifer. Ambao tunamuita shetani leo. Twita satanu no mosi. Ambao ameitawala dunia. Aganzisi. Ameitawala kuzimu. Aganza mkuzimu. Anaitawala na bahari yote. Aganza ni biyaga vyosi. Mahali popote ameitawala. Anuose aganza. Kutaka kupigana na Bwana wa mbinguni. Haima ateguli nambara yuku gwana ni imana yu mwishu. Hii ni vita kunafanya hivi yote, kunafanya vita hii kunapigana na Mungu peke yake. Izini nambara agwana ni imana, imana yu njene. Biblia imesema Bwana mwambia ulikuwa kerubi. Imani la mungu ilati waru mkerubi. Mkuu wa makerubi. Mkuru wa makerubi. Mkuu wa malaika wote. Mkuru wa malaika wose. Tatu kwa namba za mbinguni. Waru waga tatu nimerozo mwishuru. Ambao alitembelea kwenye mawe ya kungaa. Wagendera kumbahozi yaga yaga. Ambao mwili wake umetengenezwa kwa moto. Umubiri wa satani waru wana kwezwe mumuriro. Kiburi kikainuka. Ubwibone bucamura duga. Mungu akamua kumtoa mbinguni. Imana ihitamo kumukura mu ijuru. Utakwenda kusoma vizuri uelewe. Usoma wanu neza kugira utahure. Na hautakuwako tena milele. Hanyuma ijambo ry'Imana rivuga ati ntuzosubira kwibuka ukundi. Hautakuwa milele tena. Ntuzosubira kubaho ukundi. Muda wake uko nakwenda unapitia. Igihe cha satani kiliko kigenda kirangira. Na yeye anajua muda wake uko nakwenda unakwisha. Kandi satani arazi kwigihe ciwe kiliko kigenda gihera. Kwa maana anamjua Kristo. Kuko azi Kristo. Na anamjua kama ni yeye iko nakuja kumteketeza. Kandi azi uko Kristo aliwaroza kumuhonya. Lakini unajua shetani hawezi kujitia chini. Alikurazi kwa satani na shora kuimanura hasi. Na toko maana hata watumishi wake wanajitia juu kila wakati. Nicho kituma na babu kolera bishira hejuru. Atakuwa na hizo tabia. Azokuwa maana hizo ngeso. Atakuwa na hiyo haibaya kabisa. Ingeso mbi. Lakini ukimuonya. Alikumuanu ye. Unachokoza vita ya Armagedo. Uchokozi nambara ya Armagedo. Na ikula tembelea wa hivyo vitu. Kandi akumagendo na mulivyo bino. Na shetani. Ribuot. Na satani amaze kono na baba anubose. Sasa huu shetani kazi yake ni nini? Satani kikoka chiwe nike. Ni kuharibu dunia. Nukono onisi. Mimi na wewe. Wewe na anje. Tusipate ufalme wa mbinguni. Nituzo rongu gami bijuru. Amen. Amen. Tulikwenda kusoma kuchagua. Tukatabio kusoma ijambo kuhitamo. Kitu kitakusaidia mimi na wewe. Iki nukizo kufasha wewe na anje. Kuchagua katika kweli. Nukuhitamu wa mkuri. Ikio tamchagua kumtumikia Kristo. Niwa hitamu kukwale la Kristo.
na tusimame na Kristo. Haya matizo yangalane na Kristo. Sio rahisi, ni byoroshye. Njia mbili. Ni nzira zibiri. Mpana inzira iroro na nyembamba. Ni nzira ifungane. Lakini wengi hawaende kwa hiyo njia nyembamba. Ariko benshi ni bacha muri iyo nzira ifunganye. Kwa maana ina mazao mengi mengi sana. Kuko ifisemo imbibazo byinshi. Wengi wanakwenda kwa njia mbaya. Benshi bihitiramo inzira y'iroro yagutse. Lakini ndiyo njia inakwenda hukumuni. Kanda iyo nzira itwara abantu mu mahonero. Sasa none hautasimama na Mungu na Shetani afu Mungu atakurehemu kesho. Ni shwara guhagarara hagati y'Imana na Satani ngo Imana izokugirira imbabazi ejo. Kama kutengeneza. Ni utatunganije ubugingo. Kazi zako zote zinakwenda jana. Ibikorwa byawe byose biroge na muri jana. Wewe unakwenda jana. Nawe uroge na muri jana. Wengine waliokolewa kwa kazi zako. Abandi barakijijwe kubwe ibikorwa byawe wakoze. Lakini wewe umekwenda kwa sababu. Ariko wewe ugiye kubura ubugingo. Na dunia inakwenda kufika wakati wake Bwana atakwenda kuja kumaliza matatizo yote. Isi igiye gushika mu gihe cyayo cya nyuma aho Imana igiye kurangiza. Yesu agiye kurangiza ibikorwa byise. Kwa maana dunia haitakwenda kubomolewa pa. Isi ni robomogwa. Apa. Oya. Yesu atakwenda kubadili kisi Biblia inasema. Yesu avuga ati Biblia ivuga ngo isizohindurwa. Lakini watakatifu ndio watakaoishi pale. Ariko abera ndani bo bazoba wano. Hapana wale wenye dhambi. Hapana bantu bivya. Lakini Yesu alitupatia mifano mingi ya kutusaidia. Ima Yesu aduaye uburorero bwinshi bwo kudufasha ili tupate kupata uzima wa milele. Kugira ngo tuzoronge ubugingo budashira. Kwa maana aliona kwanza peke yake tutaweza kuifanya. Kuko Yesu yabonye twenyene tuko byishoboza. Aliona kama duniani kuna mambo mengi magumu sana aliyapitia. Yabonye mwisi yahuye nibibazo byinshi. Ndio kwa maana aliambia wanafunzi, "Je, tumeyagii numa, endeni mkangojee, mgende mlindire Yerusalemu." Yerusalemu. Kwa maana aliona hawatafanya kazi hawa. Kuko Yesu yabonye ko inuma zitazoshobora zonyene bila Roho Mtakatifu. Baada ya sehemu hiyo yeye, nimwambie baba, "Bwira data, awapatie nguvu za Roho." Nzogira data abarungikire ubushobozi bwa mwemwe yeye. Yesu alijua duniani shetani ametawala. Yesu yarazi yuko mwisi Satani aga asike aganze. Alijua duniani kuna wachawi wanatawala. Yesu yamenye ko mwisi asike huzu ya barozi. Aliona duniani kuna tawala washirikina. Mwisi huzu ye abantu bakwera Satani. Yesu alijua mapepo yako mengi. Yesu yarazi yuko mwisi huzu ya badaimoni benshi. Na hii huduma haitaweza kusimama pasipokuwa ndani ya Kristo. Hanyuma iki kikogwa ni kishora kuwaga na kitari mwili Kristo. Na toko mwana alipenda kutupatia ahadi ya Roho Mtakatifu. Nicho kituma ya duse zirani ye, duse zirano jambwe mwera. Akawapa wanafunzi ile moyo wa kusimama. A kugirango ahe abigishwa umutima wo guhagarara. Wa Efeso sura 6. Abanye Efeso 6:6. Tafadhali kwa haraka ni fupi sana. Mu buryo bwihuta 6:6. 6:12. Murongo wa 12. Tofisimamia 13. Duhereze kuri 13. Neno la Mungu linasema, "Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho." Amen. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Amen. Haleluya. Amen. Yesu anasema wazi. Yesu alivuga yeruye faeni silaha ambari bigwanishwa ili mupate kushinda siku zote kugira ngo muzobashe kunesha icyo gihe. Hautapigana shetani kwa nguvu zako wewe peke yako. Nushobora kuningana na satani ku ngomezi zawe wewe nyene. Angalia watu wanene kisi wako na kufa. Bila mingira abantu bavyibushe bapfa. Watu wanene kabisa unangaya na kufa tu hivyo. Bani ni cyane ugasanga aragetuce. Lakini kuna wale hawana hawako wanene lakini Mungu anawazunguka. Wote wanakufa lakini shetani anashindwa kuangusha tao. Labda huyu mnyanga alikuwa na Kristo. Hari abandi bato bato mugabo kuko bakikujwe na Yesu Satani ntagira ububasha. Unene wako hautapiganisha na shetani. Ukuvyibwa kwawe ni kuzobanya. Utajiri wako hautapiganisha na shetani. Ubutunzi bwawe ni muzobanya Satani. Hata siku moja. Namba. Wanaojua Burundi wale wanaojua majengo ya hoteli Bagdash. Abantu bazi mu gihugu cy'u Burundi ahantu mu hoteli itwa Bagdash. Wakati walikuwa kijenga ile hoteli. Ikiye bari bakiyo hoteli.
ilikuwa ni makaburi ya wazungu na matajiri pale zamani. Haora ara makaburi ya wazungu na abantu babatunzi. Walikuwa na siko na mavazi ya bei, masaa za bei, macheni za bei na maradio za bei, watu wana muziki na vitu vya zamani hapo ndani. Bakabahamba bambaye ibintu by'agaciro ariko akaba ari mu kuzimu. Biwasaidia ni. Bega byabafashije. Ati siko serikali ya kwa kuvunja na kutengeneza hotel. Aigihe sa leta yahisemo kubomora izomva no kubaka hotel. Free market zilipata biashara. Free market nizo za cheduro na bidanda. Free market wanalisha vitu vya use. Aja masoko yo hanze badanda zibintu byakoze. Watu walipata masaa. Abantu bararusha masaa. Pata mashenete ya mama. Amashenete. Pata viato. Ibirato. Unguzi yezi kwa ziyaoza kabisa. Hali mbuzi stari mga hore. Vitu vingi walizikuwa. Maradio walikuwa na wepa ndani uko chini. Ama radio waha ambanwa. Ita kusaidia ni. Nune biro kufashiki. Faisi ya. Muambari bigwani ishwa. Upate kushinda. Kukira ngo mubashe kuneshi. Kukira mbela kwenye hotel na landani. Uraye kuyo hoteli. Unapata hewa nzuri. Ee uronga kayaga keze. Hapo ilikuwa ni mili ya watu. Ariko umenye kuraye hejuru ya ahora hari mibiri y'abantu. Ilikuwa imewekwa pale. Iyahora ihambwa aho hano. Walitoa yote na kusafisha. Barakuye byose barahanagura. Mwili udongo tu. Umubiri ni ivugusa. Lakini nafsi yako itaishi milele. Ariko umutima wawe ni uzoba hili byashira. Yesu alitupatia alama za sisi kujiandaa. Yesu aduha ikimenye chocho kuitegura. Kwa maana aliona hakika matatizo itakuwa mengi. Kuko yabonye yuko azoba hivi hevigoye. Tusome. Tusome. 24 tafadhali. 24. 7, 10, 13. Ndikuweza 13. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matemeko ya nchi mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo wasaliti ninyi mpate dhiki. Nao watawaua. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapo jikwaa nao watasalitiwana na kuchukiana na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Amen. Amen. Si mnashisikilia? Ndega ni mviumvi. Mkitabu chako peke yako usome na uelewe. Mkitabu chako uisomere hani mtahuri. Lakini haya yatakusaidia kitu kikubwa ni kuwa na Yesu. Ariko bizogufasha gikuru ni kuwa na Yesu muri wewe. Vita na matatizo ya vita. Intambara n'ibindi bibazo tusiingie mu byabazungu kwanza. Nitugende mu byabazungu bwa mbere. Tuangalie mahali tulipotoka. Turabiyo twavuye bwa mbere. Mwanadamu hana samani. Umwana w'umuntu n'agaciro agifise? Hapana. Oya, samani tunaikamata kwa vitu vyetu vyetu tunahitaji. Agaciro tugashira ku bintu tukeneye. Mwanadamu anauawa hata kuku ana heshima. Umwana w'umuntu asigaye yicwa kuru asigasubwa agaciro ni nkoko. Nyenye labda katika kinyo wengi wamezaliwa huko nje, mimi nimezaliwa hapo Kujumbura, nimeona jinsi mwanadamu jinsi anasalitiwa, nimeona Kongo jinsi watu waliteseka pale. Bila shoka mwebe mwavuki ino mu mahanga ariko je nabaye Bujumbura nabo nyinge n'umwana w'umuntu agirigwa muri Kongo nabo nyinge n'umuntu agirigwa. Mwanadamu ana samani. Mwana w'umuntu ntagifisa gaciro. 82 muri 82. Bwana akasema Imani navuka. Is inchi tatu. Bibihugu bitatu. Shetani anakuja kuzikamata. Satani yamaze kubifata. Na kutakuwa matatizo makubwa sana. Hagiye kuba ingorane zikomeye cyane. Na watumishi wangu wengi watasi. Kandi abakozi banje benshi bazomvako. Watu watatangatanga. Abantu baroja hirya no hino. Cha itakuwa kali. Inzari zotera. Na kweli. Jukuri. Watu walikaa. Abantu barabayeho. Asa matabiri ya uongo. Aba. Bila marigie wanafuka timu. Ajabi ni vijaribu weshi. Lakini siku ilikuja kutimia. Ali kige vyashika. Wangali machafuko yako kumbani. Raba vyashiki hivi hugu vyacho. Izo inchi tatu. Hivyo hivi hugu mitatu. Watu wanaishi kama maadui. Abantu babana nta avansi. Hata wa Kristo. Na wa Kristo. Wanaigiza uongo mingi ndani ya huduma hizo.
bagashiramu ubeshi muri ibyo bikorwa kwa faida kubw'inyungu zinda ya nasema wongo bega na beshi mtu anaua ndugu yake sababu ya umuntu akica mugenzi uwo bavukana kubwo inyungu zinda mchungaji na ari mwingine mchungaji umu pastori akica umu pastori mugenzawe mugenziwe kubwinda kuri altari kubera guhagarara kuri altari ajabu sana nibitangaza mtu adaptowa mwanadamu umuntu agatanga umwana w'umuntu sacrifice akamutanga kwikimazi ili apate kugira ngo aronge faida yake inyungu ziwe mimba ziko zitatoweka indazika zikakoroka msifikiri zenyu nyingi zinakuja na magonjwa nyingi zinatoka kwa hali ya ndani ndani huko chini hawezi kujua inda nyishi zikoroka siku kingwara ibindi ni bintu bya mabanga ya nyegejwe kupata faida ya dunia kugira ngo abantu baronge inyungu yes baba namtoa mke wake serugo agatanga umugore wiwe kwikimazi mama namtoa mume wake umugore agatanga umugabo wiwe yishwe juu ya faida ya dunia kubwa inyungu zisi nasema wongo havifanyiki hivyo mbega dabeshe ni bibaho akikushindwa kwa ile hali ni ananigwa muri ubu buryo anakulipia hena akakutangira mahera unazunguka abantu bakakucahije bakakwica nabona kumaliza bakakurangiza ariko byafanyika mbega nibikogwa uwadui ubwanzi maasi ataongezeka ibibi bizogwira na upendo wa watu utakwenda kutowea kandi urukundo rw'abantu ruzohera habifanyiki mbega nibiba mtumishi na mtumishi tugombana abakozi ku bakozi turiko tugwana waimbaji kwa waimbaji mnagombana abaririmbyi kwa baririmbyi bakagwana waumbaji wa umbaji wanagombana abasenzi kwa basenzi bakagwana mimi ndio nasema kana Mungu ni jewe mwanavugana na imani huyu yaongea yake Mungu huyu navugana na imani mimi ndio nasema kana Mungu ni jewe mvugana na imani oya sio duma hii icho sikikogwa sio duma icho sikikogwa kwingine mambo ni giza iko nafanya kazi haribi ndi bikogwa usanga ari byumwijima bihebe kora ndio kwa maana wenye kuwa na sikio na macho ya kuona ni yeye nicho gituma abantu mufisa matwi na maso yo kubona mwumve kisilo wanayambia makanisa huko mwemo abwira mashenge lakini Bwana Yesu akupenda kufichika aliko Yesu ni yagombye kubiduhisha na amani itaonekana huko nyumbani kandi amahoro zoboneka andika kwenye kitabu chako andika mu kitabu chako na amani itaonekana nyumbani hali amahoro zoboneka najua kuna wengi wamekosa watu hali abantu babuze abantu wengi tunalia kwa serikali ni benshi tulira kubwa kubwa leta lakini sio wao Sibo ni yule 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 wali mjule ni wa mwanzi wacho tu anafanya kazi ni wali kukora hiyo mikopo si wao sibo kuna wengine wanaingia pale kwa matatizo hali ya binji la uhani kupingorane anakosa kisi ya kuchagua akaburinge na shora kuita anaogopa mauti agatinya urupfu anaingia pale akinjira muri hiyo nyenye lakini kushakuwa ndani ya teme alikumanza kushika muri hiyo mukino atakumaliza kesho satani arokuicha na uzoburu wiwe simama na Yesu hagarana na Yesu. Amen. Amen. Mnalala kanisa? Mbega shengero murasinzi. Ingaliki mwanzo si ya kwenda dhani. Sini njira, mchari munangu. Amen. Amen. Naitaji roho aseme na wewe. Naitaji roho aseme na wewe. Ngoba mwemu avukire muri wewe. Leo. Uno mosi. Niko niangalia historia moja. Mama mchungaji wa kanisa huko nchi ya Afrika. Naitaji huko Afrika. Na riko ndaba inkuru z'umugore umwe w'umukozi. Mpastori umugore w'umukozi amefanya harusi na mpastori mwanzake mwanamke yagize indoa n'uwundi mugore w'umupastori abagore kubagore na ndoa ikabarikiwa ndani ya kanisa wanawake kwa wanawake abagore kubagore ayubwo bugeni bugirirwa mu ishenge na alijitetea kandi yari siguye na Biblia kaanza kusoma atangura kusoma Biblia amen amen asa wewe kuna macho unaona nini pale none wewe ufisa maso uone kiga ni maendeleo Niterambere ni maendeleo hiyo. Aje ni terambere. Tu acha ina hai. Turekane nje. Mwanaume na mwanaume. Umugabo kumugabo hapa kwetu. Aha iwacho. Nituvuge mu Afrika. Afiko. Mbega muri America nibiriho. Ulaya viko. Ibulaya nibiriho. Si vinatawala na Afrika. Mbona ni Ulaya ni mizavya rashiti? Na haya niko nayasema hapa. Ibi maye vuga ha. Hata serikali inaweza kuja kunifunga na kunitia ndani. Ileta ishora kumfunga ikanshira mu prison. Kwa maana hiyo ni amri.
Kuko ni itegeko. Mesha kukaliyo. Yamaze kwemegwa. Amen. Amen. Mwaka 2009. 2009. Nilipata barua kubwa kutoka kwenye Supreme Court. Naronse ugwete ruvuye kuri kuri court. Iyo Supreme Court. Supreme Court ni kuchamaza kwa heju. Kuheshimiwa, kuheshimia wale wale watu. Ngo tukubaye abo bantu babageye. Kwa ni mwanaume kitwa ni mwanaume tuwaheshimu kwa maana wao wanafanya kisi moyo wao umewaongoza. Ngo ni bari umugore aisebo kurongora umugore ngawe tubareke kuko bakoze cyo umutima wabo ugomba. Na wapewe ruhusa wakwenda kushule ya Biblia wao wachungaji. Kandi ni barekurigwe bahabwe uburenganzira bagende kuma Biblia kwiga Biblia baba ba pastori. Na wao. Nabo bavuga ubutumwa. Natakaye kwenda kinyume. Nuzo gende nyuma y'ibyo bintu. Na yeye na kanisa watatiwa ndani. Nyene ni shengero jiwe birofungwa. Iyo barua iko. Ijo kete ndarifis. Amen. Amen. Aho rero kumenye ko Satani ari gukora ibikorwa byiwe. Mara moja viongozi wa kanisa tulikutana. Ari igihe kime turakorana barongozi b'ishengero. Tulipokutana dukoranye kanisa kubwa. Shengero rinini? Walisema kiongozi mkubwa. Umurongozi mkuru w'iyo shengero. Sema haya mambo ni mazito. Ibi bintu biraremeye. Na kila kanisa iko independent. Nani mabri shengero ririndegevya? Ukioni hapo kama utakuwa chini ya mamlaka ya mnyama. Niwa wonu gomba guhitamo kuwa munsi y'uburenganzira bwa Satani. Uti. Uravyuba. Na ukiona upitie mateso. Niwa wonu gomba kwemera mateso. Na kuwa chini ya Kristo. No kuwa munsi ya Kristo. Vumilia mateso. Uyanganire amageragezwa. Uganire Yesu. Ugwanire Yesu. Lakini mimi. Aliko jewe. Najitoa mbele ya wakati. Mbaindiku uramo. Mimi sitakwenda hata siku moja kwa uyumi. Hau kuwa bariki. Nitawaombea. Watakuwa kanisani lakini hawatafanya huduma. Hata siku. Jewe nzosengera abo bantu bazobara bagei muga nta gikogwa bazoshobora gukora mu ishenge wakolewe kugira nzobasengera kugira bakizwe lakini wanakuwa ngufu sana ariko buye abo bantu bafite inkomezi nyinshi kandi baravugirwa bafite uruvugiro. Amen. Amen. Shetani amejigeuza mjia nyingi sana. Satani yinduye mu nzira nyinshi cyane. Uyu Lucifer. Uyu Lucifer ametumika na mapepo. Akorana na wa diamond. Ametumika na majini. Akorana na majini. Ametumika na machawi. Akorana na barozi. Ametumika na washirikina. Akorana na bantu basenga ibigirwa mana. Usione mtu atakwenda kulala na mnyama ni kwa sababu ya bure. Ni uzobona umuntu agiye gusamba na nigikoko muntu busa. Ni mashalda ya giza amepewa. Na mategeko y'umwiza aba yahawa giye gushika. Ashobora kuyafanya kwa kupata faida ikito na kitaka. Ategereza gukora byo yategetswe kugira ngo aronde inyungu aya rondera. Amen. Amen. Unaelewa hivyo? Mwavitabuwe. Kuna sikia suwa hii kidogo. Au tunakupoteza. Ikisairu na chumba chake tunakutakasha. Huko mengi haujui yanafanyiwa chini. Alibi nubjichi utazi bikoreka chini kwa chini. Unasema yu mtu mpumbafu wana akili. Ukavuka tu yu mtu mpumbafu wana akili. Hapana. Oya. Anatumikisha masharti. Aya koresha mategeko ya hawe. Kesho namuona mgari nzuri. Ejuzo mbona nyumba nzuri. Afisi nzuriza. Imuduka nzuriza. Ibe nzuriza. Amebarikiwa. Ya heza kiwa. Numu Kristo. Numu Kristo. Lakini huku chini. Hali ya hasi. Ye vinyama njoku yana kutia tamani. Kuvinyama njoku kutamani. Kuvikoko nyo ya hawe kuipuza. Amen. Amen. Nukumumbea. Nukumusenge. Amisa baba mzima. Raba umugabo mzima. Anatebela mpini na mtoto mdogo wa miaka mitano. Akaza kuchumura kumwana w'imyaka 5. Jiulize mimi na wewe. Ibaze jewe na wewe. Ni uzima huu. Ni upumbafu nafikiri. Mbega wibaza ngo nubujuju. Munamwita mpumbafu juu amjui. Mumwi uyakoze byo mumwita ikijuju kuko mutazi. Ni masharti. Na mategeko ashikije. Haleluya. Amen. Ni Mungu pekee yake atakwenda kupigania. Ni maana yo nyene iro tubanira. Binti mdogo wa miaka 20. Umukobwa mutonya w'imyaka 20. Iko na baba wa imvi. Ugasanga akundanye n'umugabo w'imvi. Iko namutengeneza baba. Ari gutunganya neza uwo mugabo. Usifikiri niyo baba atafanya kwa kumbaba. Nibibaze ngo niyo mugabo abikora ku bujuju. Kuna masharti na wewe. Hari amategeko amutegeka gukora ivyo. Na wewe unafia nini? Na ufiri iki? Avazi. Agahuzu. Ipodozi. Ibipodozi. Upesa. Ubuhera. Abakona kunyonya. Bariko bakunywa na hawakawiyage na nguvu kandi abo ni bate bagupfa na biti zangu bakobwa banje Mungu yuna panaga mwanaume Imana ni itanga umugabo
Urashobora kwikengera ariko hari abakumirira mate hanze. Mwache Yesu afanye kazi. Reka Yesu akore igikorwa. Tokitanya nyumba yetu wazazi yako kukubariki. Uve mu rugo muhiri wanyu abavyeyi baguhezagiye. Usitamani tu anakuja tu, oh yuko na kazi. Urazi igikorwa afite. Oh, uri mu director Samuel. Hapana usidanganyike na ile. Mwambie Bwana akuchagulie. Nubo ni umunazoza yambaye neza ngo bafite igikorwa mu director. Ariko bwira Imana iguhitiremo. Sikusema wewe na yuko engineer wanasi asema wewe na sema na wapi. Engineer si wewe mayo mvuka dasi kuru mwe engineer ariko. Muulize Bwana. Bazi Imana. Usiende kwa mungu pia mudubi yenye hujui. Nugende kukorokera mudubi utazi. Na wavijana yako na tabia siku ya leo. Imisore ifite ingeso. Akijua njia ya kumpata mwanamke siku ya leo. Akamenye nzira ashobora kurongamo umugore. Mwambie tu nitakuoa. Akubwiye ati nzokurongora. Na mama yeye uta nalegea. Umugore akacha yururuka. Anaacha milango yake ya mwili wake yote yaacha wazi. Akacha yiyugurura wese bijango iwe yose akugurura. Akienda huko anajiacha wazi. Agia hanu akiyugurura. Kwa mwana kwa huyo kijana. Kuru huyo mugao. Anajiacha wazi. Akiyugurura. Mahali popote ameacha wazi milango yote. Imijango yose yuguruye. Unaelewa maana yake? Bea murazi cyo bisobanuro. Sema mengi tuko mu wazee na watoto. Turi mu bantu beshi singomba kuvuga byinshi. Cyo amesema takuoa. Kuko yakubwiye ngo azokurongora. Onesha shima ya ubindi wako. Wiyubahirize umukobwa. Mambo hiyo lewa. Umuvyeyi yarongowe. Hata bwana alikutia matatizo. Na umugabo yoba agushize mu ngorane. Onesha shima ya ndoa yako na Ukristo wako. Yubahiriza ubukristo bwawe ndoa yawe. Kama ni mke wako amekutataza. Ni bari umugore wawe aguteye ibibazo. Hata umesikia kuna wengine wanaume. Nao oyumba kwa visabandi bahabara. Heshimu Yesu vumilia yote. Uba Yesu hana wihanga ndio vyote. Atakaye vumilia ndiye atakayeokoka. Uzo kuyanga na ugeza kumera nio azokizwa. Haleluya. Haleluya. Nikupishauri dada yangu kwa. Kwa ndugu anure wewe mshikanje ulinga. Unjo mchungaji wako huyu. Huyu mu kozi uyu mupastori wawe kijana akikufuata kesho umusore ni aza ukuresha jua nakupenda nataka kuoa nakwambia aragukunze agomba kurongore nakuja sa unanipenda akakubaza ndakuramunze hakikisha unanipenda ati uramunze asema ndio nakupenda ego mimi nakukunze uko tayari uriteguye ase yes kabisa nakupenda uko tayari ego ndakukunze kani nditegura mpango ni aje none bimeze gute tumipange gute nahitaji tuishi pamoja wewe ngomba uzo tuzobane ubu mugore wa akisha kusema hivyo ni amara kuvuga uko binti anamelekea kabisa umukobwa chayumva yuko biheze sijui kama kuna kwaka ni moto na waingiana sijui ni nini wanaelekea na milango yote na bakia wazi sinzi kwaru umuriro ubinjiramo bacha boroha ni mijango yose bakacha bugurura. Haleluya. Haleluya. Nenda genda kumupastori ma hata usiambie mchungaji na utogira umupastori mwambie kijana gira umusore mchungaji anakuhitaji pastori anakukeneye mchungaji yaseme pastori ategome tugende unaingia mule mkinjira wa mchungaji unanihitaji mupastori urangeneye hapa kuwese mapana mchungaji oya ni mimi ndio nitaka tujinje na yeye jewe umukobwa niche nagombye tugende kumupastori auje cyane tuje kumukubwe wewe n'uyu muhungu kugira tuze kubona tuko kweli tugomba tugira ubugeni niko fiance wangu uyu uyu niwe yachagwe nahitaji ngomba utaombee udusenge na utangaze kanisa kandi ubivuge mwishenge wajue kama unjo fiance wangu bimenyeka ne kwa roho mu fiance wanje kiwa kama ni uchimbi uchimbi niba zoza rumubeshi utaona sura pale pale tuchukua kambi kukanyarana tambua chumenya icyo ni kimenyecho nchezea uhai wako yagomba gukinishe nakisha kuharibu amaze kono n'ubugingo bwawe mpimbe nakuwa pale umaze gutwarinda hauko binti tena nukira umukobwa unazarawika umura amaze kugayika utachukuliwa na wale watu wazima sasa uzotangura uzogenda kurongokwa n'abantu bakuzere shetani amekutia chini kuko satani yagushize hasi na kuna wama pa mama wetu au wanaolewa hariyo na bagore barongo sababu Bwana amemtia katika mateso kuko mugawe mshize mungorani ataribu ndoa yake. Akona onurugo gwiwe. Ndoni kwa tembea tu vijana huko nje. Katangura kugenda na nutu ni duhungu. Tafadhalini. Ndabinginze. Shetani iko na mbinu mbaya sana. Satani afise urutonde rubi in programme mbi. Tuchukuliane. Migambi mibi. Tuchukuliane. Twikorerane ni mitwa.
Fugira ngo turabe kwa raho twoshika. Haleluya. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Mane tufashe cyane. Nibindi za shetani. Ni bikogwa bya satani. Ayo yote yakafanyika. Ibyo byose bikoreka. Nibindi za shetani. Ni migambi ya satani. Huko vitu vingi nilikuwa nimetayarisha. Hari bintu byinshi nena ateguye. Bimoda bitakwenda naenda kuvirusha sasa naona. Bimengiye kubisimba kuko hari cyo mbona. Basi twende katika kitabu cha Malawi, Walawi. Tugende mu Balewi. Malawi sura 20 mpaka Mirongo ibiri na 33. Kuri mirongo ibiri na gatatu Abalewi na mirongo itatu na gatatu. Okay, na Walawi 20 na 15 16. Hani Abalewi mirongo ibiri 15 geza 15. Okay, tuanzie pale kwa 20 33. Dutangura kuri mirongo ibiri kuri mirongo itatu na gatatu. Nasikia na nishida Kirundi. Ni wa Bujumbura. Mimi ni wa Kongo. La Mungu linasema tena mtu mume akilala na mnyama hakika atauua nanyi atauawa nanyi mtauua huyo mnyama. Amen. Amen. Twende huyo Walawi, bakia hapo kwa kitabu cha Walawi 20:14. Tena mtu mume akimwoa mke pamoja na mama yake ni uovu mkuu, watachoma moto yeye mume na hao wanawake pia, ila ili kwamba usiwe uovu kati yenu. Amen. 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 Hapo Bujumbura wakamata baba mmoja alikamata mama na mtoto wake kwa macho yangu mimi. Ibujumbura hariho umugabo yasambanije umwana na nyina wiwe mbega serikali mu imbere ya leta akogopa ni atinye alijitetea baba mzima yarisobanuye alifanya kama anajua yabikoze mwizi hakudanganyika pale ni yihenze amejitetea wazi yarisobanuye lakini kwa sababu ya pesa kubwa mahera hakuna kitu kilifichika na nakime na rwanzo bamuciri sasa nakuuliza ndakubaza huyo mke wako alijisikia aje uwo mugore yimvise gute isikia na mume wake anatembea na mama yake na baba mama yake kumva yuko umugabo wiwe agiye gucumura kuri nyina wiwe utajisikia aje uvyumva gute aibu niye ndega niwe kuna kitu kinamtumikia areke no cyariko kiramukoresha kama bitu bisema mwanadamu kutembea na mnyama cyo kimwe nige umwana w'umuntu gucumura kugikoko gusamba nyigikoko. Twende ule Walawi 19. Abalewi 19 inyuma yao twari. Wote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu. Amen. Mimi ndimi Bwana. Amen. Amen. Aba Kristo benshi bafise je bimenyeje. Na hiyo wanavipata wapi? Hivyo wabikurai. Ngambo ya ushirikina. Mwujo kuburozi. Wanafikiri kama huyo mwili utaubeba wapi? Uiba zangu umubiri uzo utwara. Hakuna mahali. Na naamu. Hata ujikingi. Na uo kwiki ingira. Siku ya Bwana inakuja. Umusi umami uraje. Ambao hakuna hata kitu kitaziwia. Awa atakiru na kime kizo tangira. Siku ya Bwana inakwenda kusimama. Umusi umami ugegwa guruka. Na kuna maradama atakwenda kuikataza. Kani na mwana umu unazo vizibira. Haleluya. Amen. Lakini kitu kitakwenda kukusaidia. Ikizo kufasha. Yesu ndani ya maisha. Yesu alimu mugingo mgawe. Amen. Ndoa ziko zinaharibika kwa sababu ya shetani. Indoa nyishi ziriko zirononekara kubera satani. Tuliyasema pale mbele. Twabivuze mu mwanya wa renga. Ndoa vitu kufatana yali yake. Umuntu agatanga ibintu bivanye nuko abaye. Amen. Soma Walawi huyo huyo. Abarewe 18. 18. 21 kuko vingi tutasoma na kupatia tu. 21. Nawe usitoe kizazi chako chochote na kuapisha kwa Moleki, wala usilina jinsi jina la Bwana wako, mimi ndimi Bwana. Amen. Amen. Kandi niaze agire utanga umwana mu bana biwe ngo yosherezwe Moleki kwikimazi
ngwa atukishe izina ryanje imana yiwe nduhoraho amen amen tuliyasema pale mbele twalikuwa bibuze au hambere watu wanatoa hata watoto wanawaza abantu bagatanga abana babo bivyari wakati wa Ninawi mugechini nawe wakati Mungu alipomtuma Yona kwenda Ninawi imani tumie Yona inenewi ufalme wa Ninawi ama miungu ya Ninawi umwami change ikigwa mana chini nawe alikuwa anapewa wanadamu kila mwaka buri mwaka icho kigwa mana cha chatangigwa ikimazi chumuntu damu na nyama inapasha kuliwa amaraso ninyama zaterezwa kuribwa na ndio chakula cha shetani na nicho kiribwa cha satani na madhaifu mengi ya dhambi ya mabudu ya giza yalikuwa yametawala Ninawi kandi gusenga ibigirwa mana byari byaraganje icho gihugu chinenewe na Yona alikuwa ni mtu wa Tarshisha lakini Mungu alimtuma kwenda Ninawi nende ukatoe jina umuntu imani tora umuntu wo muri Tarshisha imutuma Ninawi kuvuga ubutumwa na Ninawi ya Tarshisha walikuwa na matatizo kama huko kwetu tunaishi kandi Ninawi ni Tarshisha bari bafise amachakubiri na Mungu alimwambia Yona nenda huko Ninawi uambie wale watu watumwe mimi nitakwenda kuharibu imana ibwira Yona tigendi Ninawi ubigishe kuko ngiye kuharandura alifurahi wazikuangamize na Ninawi kwa sababu aliona wale watu wanatamana matatizo mengi huko Yona bara abansi babo agomba kwirengagiza kugira ngo barimbuke Yona akakatua njia tunajua yale Yona agomba guhunga na akakwenda mahali pengine agenda handi lakini Bwana alikumwanga alifanya mambo yake atakuja yakozi bikogwa vyayo nitugomba kuja hiyo baadaye Bwana akamwambia unapasha kuendelea kwenye nilikutuma imani mkira ati utaweza kuangani rugendo kwini newe mji wa Ninawi ilikuwa kuendea siku tatu. Mu Ninawi hara ndio kugendwa imisi tatu. Lakini alipofanya siku moja. Aliko yagiru musumwe. Kwa haraka. Ku yihuta cha. Tubuni tubuni. Asemele la. Mungu mbingu umekaribia. Muiane muiane. Usikutume mnaangamia. Ugiye kuuza. Muti yanye mgiye kuona. Naondoka. Akaba ndani. Hakuna kuchukua muda. Ni ateba. Hakuna kucheza. Ni ayuba. Acha nitimize tu. Reka muize. Kuwaone moto wa Bwana. Kugira ngo wabone ugani umuriro w'Imana. Yona alipomaliza, Yona hejeje ameshimama kumulima sasa. Ahagarara hejuru musozi ili Mungu amalize sasa Ninawi. Kugira ngo Imana ihonye Ninawi. Lakini Mungu alimkujia Noa. Imana iraja kuri Yona. Najua mambo yanafanyika kwa sisi. Na niko bimeze muri iki gihe. Unahitaji ndugu yako angamie, ugomba naka ahone, lakini unasema kama unampenda Kristo. Hanyuma ukibwira ngo ukunda Kristo, unaacha ndugu yako anatesekana hata na ushomeri. Uke merako nchuti yawe ishomera nitamukene nawe kazini kwenu wana haya kwandi iwan mukazi wanyu bariko batanguzi unaweza kumsaidia hata kwa kazi pale woshe wala kugira mgenza wati hano hali ya kazi lakini unafunga ukugara maisha ni Bwana anaweza kukutumikisha wewe kwa kuokoa mtu mwingine. Imani shwara kukukoresha kugira ngufashe uone mgenzao sivyo kanisa bega suko shenge lakini unapanga ukugara unapendelea mateso ya mwanadamu ukanezelele kwa mateso ya uende mtu lakini cha ajabu ikitangaza ufalme alikala umwami alicha alitisha watu wote ahamagaza abantu bose bini newe wakalia mbele ya Mungu bari lilimana walifunga bari sondeshe ufalme akavaa magunia umwami ambara magunia akachipaka majifu yisigi minyota Biblia inasema hata wanyama hawakulishwa siku hiyo icho giheni bikoko nivya twawe kuri kurishwa alisema tumlilie Bwana umwami ategeka yuko baririra imana na Mungu aliwasamehe hani imana irabagirira baba aliangalia tu nyene yitegereza Yona aliangalia Yona yitegereza hakuna kitu kilifanyika na kinu chaba inene nikufunze mimi na wewe ngoma na kuigisha ona Mungu anapenda ulimwengu wote mzima imani kunda isi yose amen amen hata anaweza kuwa na ulemavu wa aina gani nao hoba ubumuga umeze gute hata iza kuwa na ulemavu wa aina gani nao hoba ubumuga umeze gute iko na nafsi ya Bwana uwo muntu afite ubugingo bw'Imana amen amen ni mtumishi numukozi w'Imana ni mtu wa Mungu numuntu w'Imana ikiwa Mungu anawapenda nembe Imana bakunda kwa nini kuke bila wetu wachukie twebwe tubane itakuwa vigumu sana bizoba bikomeye sana twachukia wale watu
Nidushora kwa ngaba wano. Sababu wale wote wanampenda Mungu. Kuko wano wose bakundi mani. Sasa tutakweta kuruka vinga, tutakweta kufisoma. Tukie kusimba, vino vinshi ukoni kukia nitulisoma. Andika peke yako Walawi 18, 23. Andika Walawi 18, 23. Andika Walawi 18, 21. Andika Walawi 18, 21. Andika Walawi 18, 20. Andika Walawi 18, 22. Utasenda kusoma peke yako, tuende kumambu ya chini. Tumanuke mwuzi. Matayo 24. Matayo 24. Tuanzie kwa 42. Duhere kuri 42. Tangule kwa 42. Amen. Amen. Matayo 24. 24. Moja tu kipande kidogo. Bisome kwa 42. Kesheni basi kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Amen. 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 Kesheni. Ni muterame. Kesheni. Muterame. Kwa maana hamuijui. Kuko mtazi. Siku atakapokuja. Umusi umwami arogarukirako. Haijasema tukeshe tuko tunashinda tunaomba mkanisa. Nibivugwa ati duterame twirirwa turasenga mishengera. Ni vizuri kukesha. Ni vizuri kuterama. Hii kukesha Bwana Yesu anasema. Ama kesha umwami Yesu avuze. Kukesha kuishi katika maisha matakatifu. Tukeshe mu buryo bwo kubaho ubuzima bwejejwe. Tusiache kuomba. Nidwebe gusenga. Tusiache kudumu. Nidwebe kujya mu sadaka na bingine byote. Nidwebe kutanga. Tuingize kanisa. Tuingize hata kanisa. Twinge twinjire mu masengo. Lakini kesheni. Aliko duterame. Kwa kuwa mwijui siku. Kuko tutazi umunsi. Nisema pale mbele. Na wivuza wa hambira Yesu. Utakuwa umelala na Bwana wako. Uzo ujami ni mugabo wako. Utakuta mume wako ameshaondoka. Uzo sanga mugabo wako yake. Unakwenda kwa milango imefungwa yote. Dodori milango yote sirugaye. Alipita wapi? Mbega yachie. Yesu anakuja. Yesu anaje. Utakuwa kazini. Uzo buri mu bikogwa. Unafika nyumbani. Usike muhira. Kuna mtu. Na munari. Itakuwa matatizo. Azo bari bibasi. Na mateso makubwa na kulia. Na marira arengeshi. Wale tulikuwa wa Kristo. Abao twara wa Kristo. Kanisa baada ya kuchukuliwa. Inyi maisha yengero litwawe. Watu watalia na kusaga meno. Abantu bazorira no gushi Biblia inasema watu watalia. Amen. Walali watalia. Ni bandu bazorira. Ni wale walikuwa ni wa Kristo. Ni bamwe bara ba Kristo. Walijua neno la Mungu. Bombe si jambo jema. Lakini hawakupenda kulisimamia. Aliko ni baaka za Mungu. Walikuwa haya maneno. Bali bayazi. Lakini hawakuyafuata. Ni babi kweliki. Yanaonekana wazi. Bila garagara. Kulia. Kulira. Na kusaga meno. No kujani sha insha za amen. Bwana tusaidie sana. Amen. Kwa maana itakuwa aibu. Bizobara abita isoni. Watu walioniona mimi niko na wahubiri kanisani. Abantu bambonye maende wabwira ubutuma mwishenge. Naanza kutanana na wao kwenye barabara. Tukatangura kuhura nabo mwibarabara. Nibaki. Nasigaye. Wao walichukuliwa moja. Abandi batwawe. Utajisikia uzito gani wa mchungaji. Uzokuimba uremere mungana gute wewe wa mpastori. Uhubiri watu. Waravuza ubutumwa urabwira abantu. Watu walipona. Abantu barakira. Ila wewe umekosa. Wewe nao wa mpastori usigaye. Yesu alisema. Yesu anavuga. Utakuwa mateso makubwa. Hazo makubwa akomeye. Kuja kwa Yesu Kristo. Kuja kwa Yesu Kristo. Tusiulilie kweli. Nitumisabe. Tumlilie kama tumesimama. Twadukuye gusaba kuza kwa Yesu yawe twibwe yakotuhagaze. Nabii Hagai amesema. Agaya anavuga. Tusilie kuja kwa Yesu. Nidusabe kuja kwa Yesu. Ni siku za mateso makubwa. Kuko nibiye bizo bikomeye. Kwa maana ni kama mtu anakimbia huku chumbani anakimbia labda nyoka maumbwa. Ni mumu unazo bali karahunga inzoka mchumba chiwe. Anakimbia mchumba kingine. Yagena mkini chumba. Hata kuna chui kuna mgoja pale. Hata zangari nare imindi. Hakuta kuwa makimbilio. Na hungiro bizo waburiho. Utakuwa mateso makubwa. Hazo wa hari nibabaro bikomeye. Kwa wali watakao baki. Numubabaro ku bantu bazo babasigaye. Ndete katika kitabu cha Mathayo. Mathayo kandi 24 29 mpaka 24 na kane 24 9. Lakini mara baadaye baada ya dhiki ya siku zile jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Amen. Endelea. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu
Amen. Wale ambao wanasema Kristo hakuna. Abantu bavuga ko ata Kristo ariho. Biblia inasema atakwenda kuja siku ile. Biblia ivuga ati harumusi azoza. Na kila jicho, kadi jicho jose. Na kila taifa, ihanga jose. Na kila lugha, indimi zose. Watakwenda kumuona. Bazomubona. Hallelujah. Hallelujah. Mbinguni itafunguka na malaika. Ijuru rizoyunguruka na malaika. Na wale wote ambao walikuwa na Yesu. Abo bose bari kumwe na Yesu. Watakwenda kuonekana. Bazogaragara. Na mwana kondoo wa Mungu. Umwagazi w'intama. Ambaye huondoa dhambi za dunia. Akuraho ija hapa. Watakwenda kuonekana jicho lote. Azobonekana abantu bose bazomubona. Mbele ya hapo. Imbere yao. Kutakuwa mambo mengi tabadilika duniani. Aro chapu nikiri bintu byinshi bizogenda bihinduka. Baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Ndi maisha ngira rimaze kudumba. Mingi takwenda kupatikana. Hapo mbinu byinshi bizoba kwise. Vibaya sana. Bibi cyane. Lakini takuwa vizuri. Ni byiza. Wale wenye kubifurahia. Abazo babara binezerelewe. Itakuwa vibaya. Ni bibi. Kwa wale wa Kristo waliobaki. Kuri baba Kristo basigara. Itakuwa siku ya hatari. Izo azo harumusi uhambaye. Kisha mambo hayo. Inyuma hivyo. Yamegabuliwa mara hii. Bigabwe munzi munzira zibiri. Bigabuliwa mara pili. Ivyo bintu bigabwe ugabo kwa Biblia na verse. Ndaba verse ya Biblia. Ambao vitu vitapasuka mara pili. Ibintu bizosaduka ngo kubiri. Ambao miaka ya utawala wa shetani. Mukuganza kwa satani. Ambao Biblia inasema yule mnyama Icho gikoko. Mnyama wa kwanza. Gikoko cha mbele. Mnyama wa pili. Ni gikoko cha kabiri. Ambaye mnyama wa kwanza. Gikoko cha mbele. Ni Antichrist. Ni Antikristo. Ambaye atatawala kwa mamlaka ya giza shetani. Kwa ndani yake. Azoganzisi au ushobozi na satani. Na mnyama wa pili. Gikoko cha kabiri. Huyo ndio Biblia inasema kama anamvaa mavazi ya mwana kama ya mwana kondoo. Yambaye imyambaro mumwagazi w'intama. Aba hao wawili. Hao wabiri. Antichrist. Antikristo na mnyama niki koko ambao nabii wa uongo aliwa mvugishwa wikinyoma wale wawili wataitawala dunia abo babili baroganzisi lakini huu wa pili wa kabiri atakuwa na sura ya mwana kondoo azo afisi shusho niyo mwagazi w'intama atavaa mavazi ya kondoo azo yambara imyambaro y'intama na ataonekana kama yeye ni mwaminifu azobonekana nko kumenga we numweranda kiri ndani yake ariko muriwe atakuwa ni mnyama mwenyewe azoba ari gikoko ke kiraganzise natakuwa na mamlaka kada zo afisi ubushobozi shetani atampa mamlaka satana zo muhubushobozi kupitia nguvu za huyu antikristo bichiye mu ngomezi za antikristo atatengeneza sanamu ulimwengu mzima harote bugwa ibishushanyo isi yose mahali kwenye hayupo awe hatari cho kishushanyo kwa mali yeye hatakuwa. Au huo mwana zobatari. Wataweka hiyo sanamu yake. Harobari ho kisushanyo chiwe. Atakuwa na mamlaka. Kanda zwafisu ushowezi. Ya kutia sauti ndani ya hiyo sanamu. Kushirijwe mlicho kikigwa maana. Sanamu itaongea. Kukilicho kikigwa maana kivuke. Na watu watamwabudu. Kanda bantu bakisenga. Sasa mateso ya namna gani? Mbega hizo makubwa ameze gute. Wali wa Kristo wa uongo. Baba Kristo bububeshi. Usambe na waita ni wa uongo maana walibaki wa kweli waliondoka. Bili tukai uko na bububeshi kuko abu kuri bagi. Hapo watakwenda kuamka sasa. Niyo baroka anguka. Na kwanza kujifanya kama kweli wanamtafuta Yesu. Hanyuma batangura kulondelima Yesu. Ni hapo Biblia inasema mateso na matetezo. Hanyuma aoneo hazoba amakuba akomeye.